kuuliza mpaka watu wa Kongo na ndovu ndio wasaidike kwa hii serikali. Yaani mtu president anazimama anaambia watu wa Nyeri pale mtu akigongwa na ndovu atalipwa milioni 5. Lakini kuna watu kwa hiyo hiyo anawaambia wanafariki kila hiyo hospitali ilikuwa nest hapo akiongea. Madaktari wamegoma. Watu walikuwa wamefariki 15 na wao watalipwa na nani? Na niambie watu hiyo yote president aliwaambia inaitangwa zilizopendwa. Hesabu hiyo mafuta siku hiyo mwaka moja wametukula wanako na bilioni ngapi? Ukiulizwa kwa barabara wametengeneza hakuna. Ukiulizwa madaktari wamelipa hakuna. Ukiulizwa tumbo zetu tumekula ni ya serikali hakuna. Mkojo tunakojoa ya serikali hakuna. Kwanza ukisema unakojoa mkojo ya huyu hakuna itoki. Mimi nakumbuzanga hata mkojo naiambia kumbuka hata wakati ya Jubilee ndio inatoka. Hii hakuna kitu. Hawana. Kwa majina mimi naitwa Mike Makarina. Nimekuja mbele ya Wakenya tena tumekaa. Lakini leo hii nimeonelea hata mimi kama Meru ama kama mtu ya opposition kuna wakati inafikanga unasimama na mtu wenu. Hii nimeona Mitheka amepigwa left right right left. Anapigwa sana sana na watu wale wako kwa UDM ama watu wa Azimio. Nataka kuuliza watu wa Azimio sana sana ukabila itawaiisha Kenya kwa sababu ya mapendeleo. Na ndio naambia Meru yoyote yule anafurahia ndugu yao wakati anatolewa kwa kiti kama ana makosa ajirundia akili yake si mzuri. Mimi ni mtu ya Azimio, mimi ni mtu ya opposition lakini si support hata kidogo Mitheka atolewe kwa kiti yake. Kuna wengi ambao wako kwa hiyo sekta. Hata kwako kwa mboma, uko na bibi, uko na watoto. Wakati ng'ombe imeibiwa utafukuza bibi? Unafaa ufuate ni nani aliiba ng'ombe. Na nataka kuambia Njaki kwa Mboka. Wewe ni MP ambaye tukumeishi na wewe kwa Azimio. Before ufikirie kutoa Mitheka kwa kiti. Toa huyu mama wa Minister of Health. Watu wanakufa asubuhi, mchana, jioni. Mtu wa mbolea ndio utaenda kukimbizana naye utoe kwa kiti. Ama ni yule watu wanafariki usiku na mchana. Huyo ni sister yako uongelei. Lakini watu wanafariki Mombasa, watu wanafariki Meru, watu wanafariki hata kwenu nyumbani. Lakini hakuna mtu amekula mbolea atuache. Lakini kwa sababu mnadharau mtu anaitwa Meru. Na nataka kuambia Wakenya leo hii. Mitheka akitoka kwa hiyo kiti, hakuna Azimio, hakuna UDA, si zote tutatoka wa street. Sile Mboka point zilipea Mitheka hiyo nafasi. Kiti ya CS ni wa Meru walipiga kura. Na walipigia Ruto. Na nikakubali. Kama mtu wa Azimio na hiyo nafasi wakati Mitheka alipewa. Atujui wa Azimio, atujui UDA, kitu tunajua tuko na kiti moja ya CS na tuko na kiti nyingine ya interior yenye iko na Kindiki. Hizo ndizo viti tuko naye kwa serikali. Na naitetea kwa sababu tunalipa ushuru. Hakuna ushuru yenye inalipo inaambiwa huyu ni wa Azimio, huyu ni wa UDA na tunapongeza Mitheka akiwa na hiyo kiti. Na nataka kuambia wale MP wameinuka wa Azimio, mnainuka ujinga. Inukeni huko kwenu. Mkosoa wale wenu wameua wa Kenya. Mwakosoa wao hakuna kitu wanafanya. Mitheka kama kosa ni kidogo. Hatuwezi huwa mtoto kwa sababu ya siasa. Na tutasimama na Mitheka. Na kuna mmoja aliniuliza, mbona naongeanga peke yangu? Enda Meru ulize nani anaweza fanya maandamano maani solo. Kiwanja ijayo hata kuliko ya rais. Kwa hivyo hii tumaongeo yenu mnaongeanga, mimi ni kiongozi wa kusema na kutenda. Mkiguza Mitheka hivi, ndio mtajua Meru itasimama tena. Lakini nataka niambie rais, wale watu wanakuchochea, ndio walipanga hiyo fertilizer ifike hapo mahali iko. Mitheka kwa miraa saa hii, watu wanalipa wakulima wa miraa kutoka kwa opposition, ndio waandamane Meru. Wanaandamana na yule anabeba miraa kateli ile kubwa, inabeba na hii ndege inaitwa Bloomberg. Sio kupangi kutaja. Tuko na ndege inaitwa Rundufu. Akorende ndege yake ipakiwe Isiolo. Kwani hata sisi ni maskini tuko na ndege? Nani ajui? Inaweza beba miraa. Lakini kwa sababu barua sote sile minister kwa sababu ni Mmeru anapeana. Sile kwa sababu tuko na ambassador Mmeru Somali. Wa Somali hawataki ndege nyingine iende kwa Somaliland. Kwa hivyo tunaomba wewe unataka kupiganiza wa Meru, wagombane na Mitheka. Kwanza tusaidie
kupata landing ya Somali. Wachana na hapa Kenya. Hapa Kenya tuko na barua ya Kenya. Tuzaindia hata zi ndege zetu iwe ina landri hata KQ. Ndege ya Wakenya. Inaweza enda pale ichukue miraa ama tuwaletee miraa kama zile zingine. Lakini iwezi enda. Halafu zi tunagonganizo kama watoto hapo Meru. Wengine wanatetea miwa yao. President anaenda pale direct. Anasema mambo ni matatu. Na miwa inaanza kufanya kazi. President watu wameenda kwake tena, wamemulilia juu ya kawa, amewatolea ile ndani walikuwa naye. Sasa sisi tukiongea kuhusu miraa, tunaanza kugombanizwa tupigane hapo nyumbani. Sisi hatutapigana na Mevega, tutapigana na Makatel na tupigane na wale wanapigana na Meru. Mevega ndio Meru, Mevega ndio mimi na wewe. Kama kabisa kweli ni serikali unataka kukosoa, kosoa sista yako. Nataka kuambia huyu njaki kuamboka. Nilisikia wewe ndio uko na sauti na kovia kubwa ukutuzi wa Meru. Kosoa huyu mama. Madaktari zai wanagoma, anatiza madaktari atawavuta. Kutoka tupate uhuru. Hatujawahi sikia mtu mwingine apei president advice. Anamwambia avute madaktari. Simuwavute. Kwanza waingie opposition. Tuwatoe. Na mnaenda? Mnaenda? Futa madaktari. Walimu nao ndio hao wanakuja. Timu zinavuatana hivi. Na ningeomba hata mjaribu Meru tena. Sina mambo ingine mimi leo ni kuambia wa Meru sisi tusimame na mtoto wetu. Na hata wale vijana wanatumiwa pesa kidogo najua nani anawatumia. Na tunajua ni nini inaendelea. Mukipewa mnaandamana na mnarundi mnakula nyama vizuri. Mchunge mmea yetu. Na miraa tunaomba rais. Saidia mkulima wa miraa vile unasaidia mkulima wa kahawa. Vile unasaidia mkulima wa majani. Na mimi sitakuwa hata siku moja kusema siyezi ndiye anaweza zaidia mkulima wa miraa. Mimi naomuomba rais na Gachagua. Nyinyi ndio mlichukua kiti. Sasa hivi wewe ndio uko rais uko state house. Huyo mwingine ndio deputy president wako. Ingekuwa ni Raila alichukua hiyo ofisi. Sasa hivi mkulima wa miraa angekuwa ametolewa Makatel mara moja. Nani Katel? Isipokuwa serikali yenyewe ndio inataka kuwa na Katel. Mumeru analia. Hakuna mtu Kenya kila mtu analia. Kwani tutalia mpaka kaburi? Na niwaambie mimi siogopangi wakati naongea ukweli. Kwa hivyo tunasema mmea yetu ya miraa iheshimiwe. Na kanda iheshimu, serikali iheshimu, wale mnaita Makateli nyinyi ndio mmewaweka, ndio unapata. Na nataka Wakenya waelewe kitu moja. Miraa si ati haina market country wide. Miraa tunapimiwa kama ni ndege wale wanataka tani 50. Tunapimiwa wanafikiziwa tani 10. Fote inabaki na iko nyumbani na tuko na miraa pale. Ndio wakienda pale wauze bei ya juu, ndio Mumeru akoze pesa awe zilepo kwa watu fulani. Sasa tunarutupo hapa kuruzwa hivi kwenda mbele wakati ya uhuru. Si ati miraa imeanza hii mambo ya kateli za hii. Wakati ya uhuru walianza kuchunguza Munya akienda huku huyu anaitwa huyu wa nani Kiunjure anapelekwa hivi hivi. Kwa hivyo tunaomba wakati wa miraa Mumeru asiambiwe apigane na ndugu yake Mithika. To focus. Kwa hiyo Makateli ni wanaume wanakojoa kama nyinyi. Hakuna mwanamke yako pale si kama wewe anakojoa bila unakojoa. Kama ni Kateli ni mandega ya wanaume, museme ndio hii. Chani kuzunguka kwa nyumba zenu. Nimedheka. Ni nani? Sema president asaidie miraa, deputy president asaidie mkulima wa miraa. Aongee na serikali ya Somali, serikali ya Somali tupe landing ndio hatuna. Barua siko. Kwa hivyo yule anazunguka Meru hapo akituzi Medheka wewe ni useless. Kuna siku utasaidia mkulima wa miraa ukiongea hapo nyumbani. Toka towni, upambane na wanaume. Asante. Mheshimiwa kidogo salia ya mwisho tu. Tumeona juzi mfesikuri alikuwa kwa Mheshimiwa Raila. Na tunajua wamekuwa kirushia na maneno ya kisiasa. Nadhani hiyo msajigani Mheshimiwa mfesikuri ya ni mtu yule mjanja. Ananyenyekeanga kiunjanja ndiye aweze yeye kusurvive. Kezo kutwa Raila akipata kashinda Moses Kuria ndiye atakuwa wa kwanza kusema nilienda kwake kumsoma nilienda wajua kuomba msamaha sawa. Wacha tukubali ameomba msamaha. Ni nini atasaidia naye pale aliharibu sasa msamaha peke yake? Mashabiki wa Raila kama mimi siamini hiyo ni msamaha. Hiyo ni kutuchezea akili. Na tumeona pia deputy president anajaribu kuomba msamaha kwa aliyekuwa rais. Maybe ile ya deputy president mimi ndio nilimwambia hata mimi niliongea wa Kenya wanajua.
Nilimwambia nje ile inaweza msaidia. Ni kurundi kwa mama Ngina aombe msamaha. Na before akuja kwa TV kwa ma radio na nini. Angeenda pole pole pale kwa mama, aende na wazee, waongee, atoke na mama wakiongea. Mama akiwa hapa kando. Aongea aseme nimeomba mama msamaha, tumesemeana na mama yangu na mambo inaenda vizuri. Lakini kwa sababu hata yeye ni Mkenya na kila mtu ako makosa yake, hata ile alifanya ni mizuri. Lakini namuomba, Deputy the President, si uliongea, jikaze ufike kwa mama. Usitumane, beba wazee wawili, chukua gari yako, ama nduthi, enda kwa mama. Mbaraka ziko pale, na uongozi yako. Na Mungu alaye, Mungu anajua, uongozi ya Deputy the President, ndio watu wamuone kwa macho, itatoka kwa yule kwa mama. Kwa yule mama. Kwa sababu wao ndio walituzi mama, wao ndio walidharau mama. Sisi wenyewe tulikuwa tunapigania mama asituziwe. Hakuna mwenye ajui Kenya tulikuwa tunapigania. Lakini Deputy the President yako na haki na tunamuombea aende achukue baraka zake, kwa sababu kila mtu anachukua baraka. Lakini hizi za mazoezi zikule ile ni njaro. Kwenda kwa Raila, hata wewe chukua mbuzi twende nikupeleke. Raila ni baba ya kila mtu. Unaenda kumuomba mzamao kile nadhanya neno hivi kinjaro, hakuna. Hapana. Ila sisi ndio tutakuwa tunamwambia hii mzamani ya ukweli, hii ni uongo. Moses Kuri alikuwa anaenda kutuliza njoto. Juu kuna kandi anataka kucheza. Unajua mimi najua Moses Kuri, siasa ya Moses Kuri anaijua sana. Kuenda kwa Raila kuna vitisho. Alikuwa anataka kutisha hawa wa Mount Kenya. Unajua kuna Ndindi Nyoro kameinuka sana. Kuna hii ya Ndindi Nyoro ameinuka. Ameacha akina Moses Kuri huku akitu umeisikia Ndindi Nyoro hata siku moja akituzi Raila. Umesikia Ndindi Nyoro akituzi mtu yoyote? Anachezanga kandi yake chini. Saa Moses Kuria wamekuja kugundua, hawa vijana wamekuja na system mwingine. Unapata Ndindi Nyoro wanakaa na akina babu, akina babu Owino. Unampata Ndindi Nyoro ako Nyanza, ako Kisumu, akienda Meru anashangiliwa. Huyo kijana watabeba mbuzi hata ng'ombe. Yule kijana ameanza kusikaniza wa Kenya. Na hiyo ndio siasa tunataka, kama hiyo ya Ndindi Nyoro na hiyo ya babu Owino. Kama mnaamua tuache mambo ya wazee ile ya kupigana bure, tukae pamoja. Hata kama wewe ni waunda, wewe ni Waazimio, tunapatana na agenda ya kusaidia watu wetu. Tukijua hapa kuna kitu tunasaidia community, tunaifanya pamoja. Hii ya kusema mimi ni waunda, mimi ni Waazimio, ndio unaona hao vijana wameanza kuweza akina Moses Kuria. Sasa Moses Kuria anawavuata na hata wapata. Wale walishikana kama group na wameamua. Tulikuwa university pamoja na nitarudi hiyo university. Ndio wanatoa hii siri ya kushikana pamoja. Kwa hiyo Moses Kuria ako usiku, wale wako mchana. Mheshimiwa tu mwana mafuta imeshuka. Nadhani ni kipindi ama maisha imeanza kurudi chini. Kwa sasa wanasema mafuta imeenda chini. Wewe imeenda chini, sawa. Haya, dola imeenda chini, sawa. Na kwako kwa mfuko ndio hizo vitu zote zimeenda chini. Kuna kitu tuko naye kwa mfuko? Mafuta imeenda chini. Dola imeenda chini. Na kwa mfuko hakuna. Niwaambie ni nini siri? Wakenya hawajui. Serikali yenyewe ndio inanunua ile dola. Wamechukua pesa ndani mahali. Sasa wanatununulia hizo dola tumeweka nyumbani. Wanakujanga wanapandiza kitu na 200. Wanateremuza na 40. Hesabu hiyo mafuta siku hiyo mwaka moja wametukula wanakona bilioni ngapi? Ukiulizwa kwa barabara wametengeneza hakuna. Ukiulizwa madaktari wamelipa hakuna. Ukiulizwa tumbo zetu tumekula ni ya serikali hakuna. Mkojo tunakojoa ya serikali hakuna. Kwanza ukisema unakojoa mkojo ya huyu hakuna itoki. Mimi nakumbusanga hata mkojo na iambia kumbuka hata wakati ya Jubilee ndio inatoka. Hii hakuna kitu. Hawana. Yote ni yao kutuchezea kandri. Kama hiyo dola wamechukua yote Kenya mzima, wanataka wale walivicha waogope ndio walete. Ikikaka. Na tunaambiwa tuombe Mungu. Wenye walikuwa wanaomba ndio wapewe kura, waombi sasa. Wanaanza kusema saa hii ni mambo matatu. Hebu niambie, tulikuwa tunaomba mpaka saa hii mambo ni matatu ukiongea uende mbinguni. Hii Kenya. Na unaona Wakenya wanapiga makofi. Lakini bahati mzuri, mandaktari, tuko na nyinyi, tunaingia na nyinyi kwa mgomo. Usitishwe, ni katiba. Yule mama anarukaruka, amenyoa nywele, suka kama mama wengine. Tukuone na saluni, unapiga hivi. Acha kunyoa ndio umize wengine.
Mama kama ako na nywele, akishika hapa anakumbuka ni watoto wake wanafariki. Lakini wewe umenyoa kama mwanaume, unaumiza watu. Shuka nywele. Na wewe ndio unavaa utoke before muguze wa Meru. Acha kuingia kuenda mbali. Sasa hapa Meru na countries zingine watu wanalima na manyoya ya ng'ombe na mbuzi. Sasa wewe unatoa mtu juu ya manyoya imewekwa sijui wapi, uache yule watu wanakufa nyumbani. Uache yule ameshindwa na system ya education. Watu wako hawajui kazi yao. Mithika ameperform. Na mimi hata kama mimi ni mtu wa opposition napigana na serikali. Hapo hongera. President kana kijana yetu lakini ujue tunakufa njaa. Tunakumbuka kazi za uhuru tu. Nikizunguka mimi kazi ile naona ni ya uhuru. Na yule anasema mimi nandanganya Mkenya. Nipie project moja ya president. Anawaambia mandreni. Kila siku hii serikali ikizunguka tulikuwa tunaseti mandreni na saa hii Kenya inaenda vizuri. Sasa njuu mulikuwa mnaseti imebaki ngapi tujue. Mukisimama mutuambie mmeseti mandreni. Kujeni mutuambie mmelipa imebaki 1500 ndio tunaendelea kulipa. Siku tuambia tumelipa mandreni imeenda chini tuambieni mulipata ikiwa 10 tumelipa imebaki 6. Na hiyo ndio tutalipa mpaka wakati fulani. Lakini hiyo watu wamesoma hii story zenu tumeanza kuwajua. Sukumeni muende sukuma. Hiyo ndrebe mnasema mkono unyanja ya kuiba Wakenya wamesema hakuna kura itakuwa kwa ndrebe yenu. Uone kama utabeba ya yule mwingine unjiweke. Nafurahia Wakenya wamechanuka. Nina swali tukimalizia. Juzi tumeona President Amanda Nyeri na akasema sahi mtu akigongwa na ndovu atakuwa analipwa milioni 5. Unaona ni ukweli ama ni pia alikuwa anajaribu kutengeneza? Nakuuliza mpaka watu wagongwa na ndovu ndio wasaidike kwa hii serikali? Yaani mtu president anazimama anaambia watu wa Nyeri pale mtu akigongwa na ndovu atalipwa milioni 5. Lakini kuna watu kwa hiyo anawaambia wanafariki kila hiyo hospitali ilikuwa nest hapo akiongea. Madaktari wamegoma. Watu walikuwa wamefariki 15 na wao watalipwa na nani? Na niambie watu hiyo yote president aliwaambia inaitangwa zilizopendwa. Milioni 5 upewe na nani? Hata Wakenya nao nina. Ulipo na nani 5 million? President alisema na alitoka anza wale waligongwa jana jaribu. Hata kuapply uifikie. Upate kulipo utakuwa wewe umeenda miaka yako. Kama wale waligongwa na ndovu angesema, wale waligongwa na ndovu wote wamezaa lipo pesa yao. Juu kuna kesi ziko kotini na wameshinda. Sasa tutangoja wale wamegongwa na kuna wenye wanakaa kama Makarina. Juu ya ndovu wengine walifariki wakaacha watoto wao. Kwa hivyo vitu ingine ile president anaongea tunaheshimu ofisi yake. Lakini mambo ingine mpaka hata yetu mkozoe kuna mambo iwezekani. Sasa hii mkulima wa majani hakuna anaanza kulia. Mwalimu analia. Mkulima wa miraa unasikia ndio huyo analia. Sasa hii madaktari ndio hao wanalia kila siku. Hiyo pesa inangojea ndovu igonge mtu siipewa hao madaktari warundi. Simple. Na watu wasiona kama tutaogopa sasa hii Wakenya wanaumia. Asante, swali yako nimekujibu.